La imagen. La imagen. La imagen. Ah, duele. Ah, duele. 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 Ah, Yabima Saina, Argentina, Obera, Obera, Mili Yurayo, Obera, Mayako, Ah, Sante Sana, Laivasha, Laivasha, Ikibamba Sana, Wapinduru, Wewe. Thank you so much for welcoming me here. I love Laivasha for one specific purpose. Watu wa Nyanza na watu wa Western, the ladies here are just beautiful. We love you. Jipigeni makofi tafadhali. And the fact that you are beautiful, unajua Nyanza hapa hivi Naivasha, the ladies wanachukuliwaga kama specimen. Watu wa Nyanza tunakujanga hapa hivi kutest nguvu zetu za kiume. Sasa tunakujanga hivi na tumefurahi sana. Today I'm here and I'm so happy. Unajua msichana wa huku Central, ata venye when you're making love to a Central woman, venye ana respond, they are very beautiful. But tunaomba venye muna respond, muchange too, so that you can bring us somewhere. Ama na muna gani, my friends? Eh, I won't say, kai, uyo ni wewe. Wewe. Kai. Unaipiga ni kama umenioa. Hebu enda pole pole. Mbaka unamuambia, hebu tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Unasikia nasema, hapa lazima uogeze biabiri, ndo nipige duru, wajua we ni dume. Unamuambia niko na 300, anasema sawa sawa. Woi! Huh? But it is good. Kuna wakisi ndani ya nyumba? Where are my kisses? Come on, mkisi sema, ayatata. For kisses it is different. Sio mwanamke ni anarespond. Ni mwanaume ni anarespond. Anarespond ni kama anapigwa. Woi, tandika, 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 tandika. Tengenasa, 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 gaki. Usha yona mwanaume anatoa mpaka sauti za wanyama. You know a dog like woo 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 woo. Uko kwa giza na msichana na unatoa sauti ya mbu. Kisisa ya tata. Mimi sijaiona mtu mpaka anatoa sauti ya miwa. No. You know, by the way, I lost my teeth. Na tangu nipoteze meno, najua siwezi kuuma vako, najua. Siwezi kukula njaro, najua. Actually, we have a problem. The two comedians who have a problem with communication ni mimi na Eric Omondi peke yake. Ni venye shida yake ni ulimi yangu ni mapengo. Mbaka juzi hata jina yangu imechange. Nikitembea mtaani, nasikia mtu ananiambia, Wamlambev! So lazima nijibu tu niwaambie wamnyonyevu. Eh? Nani watoto bana? Nani watoto? You know watoto wa kitambo si kama watoto wa sai. Watoto wa sai hizi wamejanjaruka sana. For those of similar opinion say I. Si kama sai. Unajua hapa Lakeview kileleshwa unaambia mtoto anakuja na kuuliza mom, where do kids come from? Wewe kama intelligent mother unaambia mtoto, kids come from when a mother eats watermelon and then after eating watermelon and then a baby is born. Jaribu kibira. Mtoto, hey mother, watu yu tokaga wapi? Mother anawambia they come from supermarkets. Mtoto yako, ay. Bedroom ni supermarket nini? Eh? Mbaka you know, imefika mahali penye mimi, when I was growing up as a young child, sisi enzi zetu. When I was growing up, tulikuwa tunaishi kwa single room na baba yangu na mama yangu, and we were 3 kids. By the time I was leaving, we were 15 kids.
15. But sikuwaijua watoto wanatoka wapi. It is only recently ndo nilijua watoto utoka wapi. I remembered my dad used to come home. Tulikuwa naishi kwa single room ya mabati. Baba yangu alikuwa anapitia kwa supermarket ananunua pishori quarter ama half. Akinunua pishori quarter anaingia kwa gate. Si gate ni ya mabati. Anajitelezesha hivi kidogo mchele na mwagika yote. Vua. Anasema kujeni hapa nyinyi watoto watatu kujeni. Okoteni hizi mchele moja moja muende mkaosha. Mkirudi mnapata baba kwa second half. And that is how legends were born. Sio kama hii ya kina Saibo Bonfire atituende na Ivasha. Unakuja unapata after 9 months watoto wamezaliwa. Naje Saimo? Uko poa? Ah, hiyo ni fiti sana. Things have changed. Things have really changed. Even churches. Even the way we used to go to churches. Do you know that churches squeezy? Unapata the farthest they can go is 2 p.m. Ukweli ama uongo? Kama ni ukweli say aye. Ni 2 p.m. Si kama zetu za kitambo unapata church. Ulikuwa unaingia hivi kwa sisi tukitoka kwa nyumba. Zile machaches za salmon. Unapata mnatoka asubuhi lakini mabeba pack lunch na supper. Kwa sababu tuye kanisa. Munaingia kwa kanisa, munaimba over 17 hymn songs. It was a structural church. But we used to have a choir master. Mwenye alikuwa anatuimbisha kwa kanisa. Mbaka unapata, yeye akona hymn song. Anakuja anawaambia the hymn today is hymn 234. Amewapatia hymn 234. Lakini bado, ataongea ni kama hamjui kusoma. Nataka munisaidia kufanya hivi ndio munielewe. Usinipite mwokozi. Asante sana. So yeye alikuwa anakuja mtaimba tu tena. Alikuja anasema the hymn today is 234. Usinipite mwokozi. Ataongea. Usinisikie baba. Na pozuru. Usinipite baba. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu. Usinipite. That is how we used to sing in our church. And you know my mom during that time. My mom alikuwaga wale watu wenye. Unapata sasa meimba mpaka 5 p.m. So sazile unapata mama yako wakuko hivyo memaliza. Unapata ule program controller. Anakuja anasema. So we are going to finish. Tunaomba mama Lucia, mama Wakemani. Kuja tafadhali uweze kututolea vote of thanks. Alafu uombe tumalize. Mwisho wana wale watu wenye lazima waimbe pambio. Wakikuja, akikuja lazima aimbe. Nayo iwe shangwe, nayo iwe shangwe, nayo iwe, nayo iwe shangwe. Anaimba hivyo church elder, anamjuanga huyu ni mtu wa kuimba. So anamwambia from the corner, anamwambia, please, because of time, just finish up, we go home. Mama ya Wakemani ni nani? Na iyo iwe shangwe, na iyo iwe shangwe, na iyo iwe shangwe. Ladies and gentlemen, I'm so thankful for being here in Naivasha. Thank you so much. A big round of applause for Paul Wakemani Ogutu.